kuchora ramani za nyumba kutumia kompyuta. Sasa baada ya hapo sasa nitaelezea baadhi ya vitu, then hapo mbele tutaka tunavitumia hivyo vitu tutakuwa naelezea maana yake. Vitu vingine lazima ufanye kitu mwanzo kazi ufanyie, alafu hapo ndo nielezee. Sasa tutatumia muda huu ambao muda mdogo kuelezea vitu ambavyo vya muhimu. Kwa mfano kama ukuta ni kutakuwa kuna ukuta hapo, kutakuwa na door, kutakuwa na window, kutakuwa na column, kutakuwa na beam, kutakuwa na slab, kutakuwa na stair, kutakuwa na roof. Sasa kuna vitu vingi sana vipo. Kuna move, kuna object. Sasa kila kitu unavyoona hapa kina maana yake na kuna setting zake za kufanya. Baada ya hapo